Tuwegi wameniuliza niko upande gani, uko upande huu, uko upande huu. Uga. Na mimi nimesema, mimi niko upande wa Mungu. Sababu huwe tu upande nimeona, ambao huwezi kukuangusha. Huwe ni upande ulinitoa hospitali. Lakini, kuna kitu najua. Pengine sijui pahali niko, lakini mimi najua pahali sipo. So I may not know where I am, but at least I'm sure of one thing, where I am not. So kwa uhai, unajua nikiwa hii uhai, mimi ndio najiamulia. Hakuna siku mimi utanipata kwa Azimio. So because hiyo iko in my control. Nikikufa, sasa ni uamuzi wenu, kama mtanipeleka Azimio. Lakini hata nikikufa, msinipeleke Azimio.